alikuwa mzima, ukamchukua mtu alikuwa mzima, ukamchoma mtu mzima kabisa, afu sijawahi kupata nani, sijawahi kukutana na ajali kama hiyo. Sijawahi kuanza kumwokoa mtu ambaye amepata ajali. Ina maana wakati ajali inatokea ulikuwa eneo lile la tukio? Nilikuwepo pale. Ukaona mwanzo mpaka mwisho, na baada ya ajali ile kutokea wewe ndio ulikuwa shuhuda wa kwanza kusogelea pale eneo? Tulikuwa wengi pale, walikuwepo, ila nimepata fursa kwa sababu kuna mtu ambaye nilikuwa namleta au alikuwa dai anakuja kwa msiba, nikamwambia bana unaenda kwa msiba wa marehemu huyo jana. Ndo nikasema bana katika huo msiba mimi ndo nilimsaidia huyo dada, na nilikuwepo pale. Ndo baada hapo ndo kama kuja yani hapa si. Pole sana. Basi gari lile lilikuwa limebeba mzigo ta? Lilikuwa lori limebeba mchanga. Unafahamu Maundazoro kabla ya ajali hii ambayo imetokea? Ni dada yetu hapa, ni nyumbani, naweza kusema mimi kiufupi yani mimi mzee naongea naye. Unaona niko nakuja hapa nyumbani, tunakaa hapa chini ya mti tunaongea vizuri. Unaona kuna mshikaji wangu analinda nyumba hii hapa. Unaona kwa hiyo yule mzee tu kwa tukija hapa anakuwa anatupa story nini. Unaona hususa tunakaa naye, tunatoka kijiji kimoja kwa Kigoma huko. Mimi Kigoma. Kwa hiyo mzee nilikutana naye hapa, tunapiga story mbili tatu. Na kwa hiyo nilivyosikia kwa baadaye nikasa dada kwa sababu alikuwa kama ana tattoo, nikasema hii tattoo mbona kama sister fulani. Sema kwa sababu mimi mwenyewe kwa sababu ilikuwa usiku, alikuwa kwanza amevaa wigi, sikupata nafasi ya kumwangalia usoni. Ila kwa baadaye nikasema kwa mshikaji ambaye nilikuwa naye, nikasema bana huyu atakuwa Maunda huyu nani, kwa sababu ile gari nikiangalia ni nasema hii gari mbona kama ya pale kwa mzee. Kwa hiyo mimi baada pale nikasema bana huyu atakuwa Maunda huyu. Kwa hiyo mimi baada ile asubuhi kwa radio nasikia bana ule msiba wa jana, yule mtu wa jana alikuwa ni Maunda. Na nikasema da. Ndio kama nipata data hivyo, kwanza ibibidi nilale, nimeamka sasa hivi paka unavyoongea mimi na wewe. Paka sasa hivi akili bado haijakaa sawa kwa sababu ndio mwanzo yani kumchomoa mtu kwenye gari akiwa marehemu sasa. Kuna upotevu wa mali, labda amejaribu kuokoa mali zake ambazo zilikuwa kwenye gari yake. Kwa upande wa mali kwa sababu alikuwa usalama ulikuwepo pale, askari walikuwepo. Hamna kitu chochote cha kwake kilichoguswa, na hisi kingekuwa kitu chochote kiliguswa pale, na hisi ingekuwa vigumu sana kumfahamu, kumjua huyu mtu anatoka wapi. Hususa kama askari watusaidia pale, usalama ulikuwepo, hamna kitu chochote cha kwake kilichoguswa zaidi. Baada ya kutokea ajali watu wakachukua jeki, wakachukua gari, wakapandisha jeki, gari kapelekwa kituoni. Ndio na hisi hata hizo data za kujua huyu marehemu anatoka wapi kuzipata kwa baadaye, baada kupekua vifaa vyake ambavyo walikuwa navyo. Wewe ni mmoja kati ya watu waliotoa taarifa kwa familia ya Maundazoro kwamba amefariki, amepata ajali? Mimi hizo taarifa nimesikia kwenye radio asubuhi. Kiufupi nilikuwa najua kama kuna ajali iliyotokea usiku, na sikujua alofariki ni Maunda. Ila kwa sababu ni kwa mwenyewe nishapata mshtuko, kwa sababu unajua unapopata mshtuko kama vile lazima kidogo unakuwa na kiwewe fulani. Na sikujua alofariki ni Maunda. Hizo taarifa za Maunda nimekuwa kuzipata kwa baadaye asubuhi yake kwenye radio. Nasikia bana kuna 1 2 3 kuna Maunda amefariki mtaa Maweni na Ungindoni. Ndio nikakumbuka kama ndio mmeokoa, tumemwokoa. Basi ndio kaa hivyo. Pole sana. Asante. Asante kaka.